program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education. Hamjambo wanafunzi, marhaba, cheche, wa alaikum salam. Karibuni katika kipindi chenu mkipendacho cha somo la science. Leo mtakuwa nami mwalimu wenu mpendwa Biruzuna. Hebu watazameni watoto wenzenu. Mtoto mzuri, nadhani umewaona watoto wenzako pamoja na vifaa walivyokuwa wakionyeshana. Je, na wewe umeshawahi kuviona vifaa kama hivi? Hebu niambie, umeviona wapi? Sasa, nataka unitajie hivi vifaa, ili nijue kama na wewe unavifahamu. Ehe, sawa, sasa naanza.
Basi, nzuri sana. Soksi, vizuri. Shanuo, nzuri sana. Na hii? Taula. Dawa. Hapana. Ehe. Na wewe? Mafuta, vizuri. Ehe. Na hii? Sabuni. Na hii? Sabuni vile vile, lakini tofauti yake hii sabuni ya nini? Ya kuogea, vizuri. Na hii ya kufulia, vizuri sana. Sasa tuendelee. Watoto, tusimame kidogo, tuimbe wimbo wetu wa usafi. Simama, simama, hima, hima, simama, simama, hima, hima. Aya. Sasa tuanze kwa pamoja. Kuosha mwili lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kupiga pasi lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Chana nywele lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kata kucha lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Piga mswaki lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Fua nguo lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kuosha mwili lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kupiga pasi lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Chana nywele lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kata kucha lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Piga mswaki lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Fua nguo lazima, lazima, lazima. Bila hivyo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Vizuri sana watoto. Tukae, tukae, mahala petu, tukae, tukae. Asanteni sana watoto wazuri kwa kuimba wimbo wetu vizuri sana. Sasa, nisikilizeni kwa makini. Kama tulivyosikia wimbo wetu, ulituhimiza usafi. Kwa sababu, usafi ni kitu muhimu katika maisha ya kila siku. Vile vile, ni vyema kuweka nadhifu miili yetu na mavazi yetu ili kuepukana na maradhi mbalimbali. Mmefahamu watoto wazuri? Sawa. Wanafunzi, hebu niambieni. Tunatakiwa kupiga mswaki wakati gani? Vizuri sana. Tunatakiwa kupiga mswaki asubuhi baada ya kuamka na usiku kabla ya kulala. Vizuri. Na je, tunatakiwa kuosha mikono yetu kwa maji gani? Maji ya mvua, maji ya kisima. Vizuri, lakini tunatakiwa kuosha mikono yetu
kwa maji ya kutiririka. Tumefahamu watoto, eh? Maji ya kutiririka ni kama yale kwenye mfereji, unafungua mfereji, na sio kwamba unawe ndani ya beseni au ndani ya ndoo, eh? Maji ya kutiririka ni yale ya kumwagika. Vizuri, eh? Sawa. Safi kabisa. Na pia tunatakiwa kuoga na kufua kwa kutumia maji safi na sabuni. Mmenifahamu watoto wazuri? Sawa. Wanafunzi, kwa kumalizia somo letu, sasa tuandike majina ya vifaa vifuatavyo. Tumeelewa, eh? Tuandike majina ya vifaa vifuatavyo. Ehe. Kifaa namba moja ni kiwembe. Kiwembe. Sawa? Namba mbili, sabuni. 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 Namba tatu, mswaki. Mswaki. Na namba nne ni viatu. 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 Tumeelewa watoto, eh? Hayo yote tunatakiwa tuandike majina yake. Wewe umeona picha, lakini unatakiwa uandike jina la hicho kifaa. Wanafunzi, pamoja na wafuatiliaji wote wa kipindi chetu, asanteni kwa kuwa pamoja nami kwa muda wote wa kipindi. Leo mlikuwa nami mwalimu wenu Biruzuna. Asanteni na kwaherini.